madhiko nondo noni ya koyol kalau kana wa mwitarali no iza ya sendo ile motongo yoko motabia ni mwega moyane sendo ile ko motabia sia muthecha yeah, okay, there we demand content na tuikulia weze yetu ukulia atongo imaito makolio to keep on their toes no do you is either let us trust we changed the places you need to nasa ko ya mondo na weze either you to amotweke neta wa monene wito twaile ko make sure mondo su ni answerable to us keva governor kana MP kana MCA ni woka palada wananchi mwekalie ndi mwambo mukulio mumukolie we watu ye esiyoko ya kuma panamba ka banano ototemea mbona ndo aisota na kwa kiwata na we say there ananchi men of facts ni kedha ni county assembly ya masako mwina what the budget statement yele mabeto this year tukamwe tumukatoe ni mwokira public participation tuamwe tuenda kena na mwana vimbunge mwabeto kethia budget yesu na mwana ngana kana kendo keke kata keke implement we neke kita aikeka but you we say there mutongo yo kandoni kitu kunanganirwa moko akakadhewa na ndo make umbeti kuma mambaunza make ukawethe union ne abike lingwe wa myomo no ko kalwit ile yanene but ketha ando maito ne menda and there is no isonga nambe to ensure kana the citizen ne was supreme na our constitution is clear on that ne relate kana the sovereignty ya ndito lies with the people. That is why Article 1 is that not to exercise power so directly cannot through representatives. Like in order we are constitutional democracy to donate powers he so exercise directly to donate kwa representatives maitwa alama tusakuita so power yonde ve katika mwananchi wa kawaida. Okay, yes. Nibedi tubena uneni yulu wa ile mbetayo kamba kana ukamba kutua kana kwitha ndini wa opposition kwa ilungu ya miaka 10 lakini ukethia pena maundu mana methia maiki kari alignments cia kiuteti nendo mana kwa woni wako ni lazima ukethia ile andu ndini wa opposition ukethia ona mande wala moto wa ndini wa isu mendikana maivo. That's a conversation you end for so long na academically na on paper nekana kila mwananchi kila elembeta yonda ya ndeno they katika opposition they katika serikali they na right ya kudevelop wanondo onakauga au kamba tuyopinzani ne tuma si au tax ondo alama ya serikali ni mambo ya tax no party kiu so academically na constitutionally ne try ile kudevelop lakini when now it comes to ile tuneta vitu kwa ground ziko namna gani we say there proximity to power the closer you are to power ni goma maendeleo meikata me kukabalawe na nicho kitu ni akamba maito twaile kwenda na kolani kanai you nondo twethe do pinzani ni for the last 15 years na no tuonete of course ko no kwende no ko develop nondo tiwa no malelo mekwa kwa tiwa no si kweto ko yeah we say there no mbaka o ilasili akamba mayazi ai ola watu amwenyu ni wacha newe au so nondo pe silikale la vekebelani we work with it na ebinda ila vebikaya ukona kula tokekata tokebanga but basically na ndinena on a very neutral ground and as a political analyst nekana ndeyito ne try log grow to a level whereby wherever andumako na kula nondo ni right ya mundu kwe express ondo kwenda pemo sumbola wekebelani na toyiwe mwenda express your views lakini naku kwa maendeleo nondo no webeta tax na tax yaku ne ya ile kuotevya yeah that is my view pege ndo kimwe kine na omo no yulu amondo makonetie kwithwa mwe serikali ni na kwithia mwendini wa opposition lakini welia kwangelekanya ko kamba ni kwena ambunge masa kwetu na mena kinando cha CDF abena cha ngaf kwena monduma ilambeza kila kimanza cha governor devolution yes devolution lakini ukethia bado places sito anakundu kwitu ila sito wa constituencies sito
constituencies sito ukethia ati developed no nio imitugende ni wa Mombasa ya Movo amaika ngewa kana story sia maika news sia undu maskulu mo kamba me underdeveloped nundu wakwethwa pena kinando cha CDF ukithitombe wa miaka 20 kana mbe wa miaka 15 na withia bado kwina skulu siandaka kwina skulu ite developed ukethia si standard ila sia ni tono some hapo po thina ni kwithia mwe opposition ye kana thina ni kwithia atongo yale tusakwete they are not development oriented. Yeah, of course you kila constituency of course kuma mindo 2003 ila kwa beru kiwe the CDF Act kila constituency ni kwa ta Kemanza under MP war na Kemanza kiu kitha of course the CDF Act pe undu metala thikitwe lakini choka directly to the constituency so ndio mata mwe pinzani nini kana mwe silikaleni ne mwale kuthukumwa kenge cha gaf kila woman representative no kwata kinando chake ukazia whichever part of divide ya siasa no a develop ando make again mwezi 2010 ila kwa na the new constitution mbese nesi ambe katika katika serikali ya metrioko devolution and that is the very best that happened to this country kwa ila you masukuo vyokethia siendo imo itembeke ando make blame serikali mando maile other my blame motongo ola individual onengetwe Kemanza kiu nondo ketha ni CDF Kemanza kiu kebo annually na nile kutumi kwena discussion omonde nondo netwanete inando isi etwomekanai na kizito niwese pela doctrine leta wa separation of powers ila tuwasa kwa moyumbe we wake witha solely we wako iko sawa ya mea parliament na kothi ko oversight mindo mbesa ila manengete the executive serikali ila weko ya yolo na ke woman representative we wake solely ni of course no member of parliament ko we wake ni legislative and also oversight na pia affirmative action was either ni wakili ya maondo maka nondo mwezi for quite a long time akama itune matiwe netina lakini biyo maende na kokilwa so nicho kutumependa conversation na mututi ya Raila Amolo Odinga nononie aendelele conversation yesu mono before yetu ayasi ai ni siendo isi ya CDF na NCAF sia ile kwa abolishwa na mbezi hizo sio mbe iyetu pamwe under the governor nika we say there we have one central point ya development ila ni the devolved units and of course na more governor mayega meandu matwanya kuwajibika kedha mbesa nesi anengwa these many billions isi ado areka account na so need to make an answer nika we say there nesi atevya andu maito before 2010 let me tell you this country was yaiba ando bathuku muno nondo wesa kwithia no mumie ketha ne ando mabama sako no mwendie mukatulia andu state house nekana very basic things sio gwe kwa bama sako lakini no you after devolution yoka we ithio and not pay ya mali yitu tweba so we need elevate our sprucing a little bit nekana we say there you siendo isu ne sia thukoma in the right way okay yeah anendani kana to nene yulwa ukambani na ukamba ni mugati wa kundukula kukwatu wakwili kwina presidential candidates yes. Na tiyo mwe kana aliyatatu lakini chama cha Wiper nondo ni dominant ndini wa ukambani wito nenda mana kuma kulawe nuko no ukambani tuyomba netie kwete kwithwa na president 2027 we kukesia akamba mainena na kwa na tabia sia akamba sia ondo makoneta kula kuma 2007 ila Kalonzo Musyoka wangamie akamba mo as a people ni meda ameta yale kukunea kukumeda na musumbe akamba and the common voter nondo since 2007 akamba makona akula bala Kalonzo Musyoka wa matabia since 2007 Kalonzo no with a majority of members of parliament katika kisio kitu even the MCS so no nasie akamba as the voters nondo Kalonzo au ngamakula of course akamba magamukonea kula
Now the question would be namo akenya langi ni makete kila matuteresi. Yeah. You know is my next question here. No kuona ukamba tukwetu mbau ukethia yu wangelekanywa Kalonzo no kuona kwetu mbau nindongo isia kuma kila bandu ukethia ithi tutwaze tuyandikire kukona kura nitwese twakwata kura milioni na kana tuyandikire ta kunima kura milioni na nitwese percentage nene ya kura hizi ikathi kikavuni cha Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Okay, the question ne ikule isu milioni nya ne siaguo siakamba ningebiase kwangelekanya zabi kama milioni nya yes. Kalonzo Musyoka thitwe mutongo indino for quite a long time. Na ne mutongo ikainge wewa obo wake wewetwa nde malanga nde makosokoso mainge mono. Na Kalonzo ilawa vice president netwa amonie ilawa minister ebinda ya president moye ekebelani, and therefore ena chance keva no kubikia na kwekia bidii na kothi ngaliko sio ambesi andi anena ni nando maitu ase obye message nzeo ya kunena ni na akenya nondo akenya yu ne mabikete level ya kana no me kwethuki sia the kind of message elawo mataria na kunenga ne vision na kunenga ne alternative views sia silikale eve boyu theketona na kana likange ekona, and I want to believe Kalonzo amina kwe present na ondo tuotravye kana ni wako nengwa kweva a flag bearer wa the united opposition. He has good chances. Okay. Yes. Sawa nende kana utawendera sia kusia muthia kwa mukamba na kwa nduma kuma ni mwala. Yes. Of course nangwa kwa ni mwala lakini nete kebela cha masako yombe. So ekana ase kwa kamba maitu number 1 okamba nitwana nitie ngwatanio nzio muno na ngwatanio yesu yito nitwaile kuendea nayo na siasa situ tuithane ila thita wa political awakening ukethethia neto demand kuma atongo ine maito kila tuenda tweke kuona atongo i ta mabosses maito maile me athukomi maito na indi kwa andu ma masako nenda kwasia kana nye ndunga ta ya masako nene unite kumathukuma as a senator ebinda ila bika nekana tubikie na kumatungatia na kumonelelia nzia ya undu ukamba wito twanyotereka. All right. Thank you very much. Nende musesia wa Mutongo TV ondu mwana mwithukisi wa Mutongo FM twethe wanake mheshimiwa Innocent Musumbe naende nende wa kilungu cha kikalo cha Mutongo ndini wa kilungu kiki nene cha Salucha naende oyutu kwatania na ke Ivona ndini wa vilingo ya Movo indi ngaliko yengi withe kwatania na ke Erastus Nzomo nikana mwendesi ilungu sia ngaliko ya TV kwa oyuti wanesa nitawa Jeremia Mutwa. Ni fire si fire. Ni Salucha na Mutongo. Maisha ni lazima withe medho wisi utende ndia nenena ukwatitie Yunya moto imeadha mukudhu athauki yume kiwanzani unasema ni one time sema one time na itoi no kutuma medho na ve mwanya tuile yako ichachuo tia mwezi nyeni wa waiba ngaba na mazabwe wa chama kiba inyo mwema waiba tima Kalonzo tunenge Kalonzo na timu nenga askali make ma waiba anu matonya kwetu hai chama make wa we na make kata fa mwanya waku ni muyenesa wakuweta hii yoto nziani ilamba ilu kana nitwabotie makwikwini. We are going to change this country. We have what it takes.